Hello, karibu katika tutorial video nyingine ambapo tunakwenda kujifunza kuhusiana na program inayofahamika maarufu kama Spreadsheet. Tunakwenda kuangalia Spreadsheet ni nini, ina features zipi, inatofautiana vipi na programs nyingine na inaweza ikatumika katika maeneo gani. Kwa kwanza kwamba Spreadsheet ni computer application ama computer program ambayo yenyewe inakuwa inatengenezwa ama inaundwa tofauti na programs nyingine. Yenyewe inakuwa inaundwa kwa columns ambao ni mistari, ama tungesema mistari ambayo iko wima, pamoja na rows ambayo ni mistari ulalo. Kingine tunaweza tukasema kwamba program hii inatofautiana na programs nyingine kwa sababu yenyewe pia zile columns zinakuwa identified ni alphabetical letters ambazo zinakuwa zinapatikana juu ya column husika. Wakati huo tunakwenda kuona rows zenyewe zinatambulika kwa kitu ambacho kinaitwa row numbers, ambazo ni hizi namba tunazoziona ziko pembeni. Spreadsheet programs ziko nyingi. Program zipo kama ambazo zinapatikana online pamoja na zile ambazo zinapatikana offline, kwa maana kwamba zinaweza zikawa ziko installed kwenye kompyuta ya mtu. Tuna spreadsheet programs kama Google Sheets, kuna iWork Numbers, kuna LibreOffice, kuna OpenOffice na kuna Microsoft Excel. Kwa maana hiyo hakuna program moja ya spreadsheet, kuna programs tofauti kulingana na makampuni ambayo yanakwenda kuzitengeneza program hizi za spreadsheet. Sasa kutokana na upatikanaji kwa urahisi kwa karibia kila mmoja wetu, tutakwenda kuiona program ya Excel ambayo tutakwenda kutumia ama ya spreadsheet. Kama unavyoona, hii unayoitazama sasa ni Microsoft Excel ama spreadsheet. Majina haya yamekuwa yakitumika interchangeably, kwamba likitumika Excel linakuwa muda huo limemaanisha spreadsheet program. Napenda tuanze kwanza kwa kuifahamu features zake ambazo zipo kabla ya kuweza kuendelea na vitu vingine. Program hii kama nilivyosema awali inaundwa na columns pamoja na rows, lakini vile vile ina vitu vya msingi vingi ambavyo unapaswa kuvifahamu. Kwa namna moja au nyingine utakwenda kuvitumia na itakuwa ni rahisi kwako kama unavitumia wakati ukiwa tayari umekwisha kuvijua. Kitu cha kwanza ambacho ningependa tuweze kukifahamu ni features hizi ambazo ziko juu hapa. Feature hizi zinaitwa tabs. Kwa nini zinaitwa tabs? Zinaitwa tabs kwa sababu ndani yake zimebeba features nyingine ndogo ambazo zenyewe zinaitwa groups. Ukiangalia hapa tuna group hilo, tuna group hili la alignment, kuna group jingine na jingine. So all of these zinaitwa groups. Nje ya kuwa pia na hizi groups, vile ndani ya groups kuna kitu kinachoitwa commands. Hizi zote tunazoziona hapa ndani ni command tofauti ndani ya tab moja. Kwa tunaweza tukasema kwamba vitu vya msingi vya kuweza kuvifahamu ni hizi features ambazo ziko hapa juu zinazoitwa tabs, features zilizoko hapa chini yake zote kwa ujumla ambazo zinaitwa ni groups, na vile vile tuna commands ambazo ni feature ndogo ambazo zinakuwa zinapatikana kila baada ya tab moja. Kunakuwa kuna komandi mbalimbali ambazo zote kwa ujumla ndio zinakuja kutupelekea tunapata kitu kinachoitwa ribbon. Jambo jingine la kuweza kulifahamu kuhusiana na features za Microsoft Excel ama spreadsheet program ambayo tunakuwa nayo hapa kwa sasa ni vitu mbalimbali ambavyo vinakuwepo ndani yake. Kwa mfano, hii inaitwa ni formula bar. Hapa ndipo formula zote utakazokuwa ukiziingiza zitakuwa zikionekana hapa, na hapo unaweza kaedit pia formula yako. Na nje ya formula bar vile vile tuna function insertion point ama chamber kuweza kuingizia functions mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia. Tunaiona iko hapo, na vile vile tuna keybox hiki hapa kinachoonesha hii A1. Tunachokiona hapa kinachoonekana hapa ndani yenyewe inaitwa ni cell reference. Kwa hiyo ni cell reference. Kingine tunaweza tukasema hiki keybox chenyewe ambacho tunakiona ambacho ndani yake kina
hiyo cell reference name yenyewe inaitwa ni name box, ili kuweza kuonyesha kwamba ni kiboksi, ndani yake linaingia jina la cell ambayo unakuwa umeifanyia kazi. Na kingine, feature nyingine ambayo tunapaswa pia kwenda kuifahamu ni hii hapa chini. Hii hapa chini inaitwa sheet. Hii ni sheet ambayo tunakwenda kuifanyia kazi. So it is a blank sheet. Pale unapokuwa unafungua program yako ya Excel, moja kwa moja ni kwamba sheet utakuta pale iko vile, na hii unayoiona imeandikwa sheet namba 1, hili ni jina la sheet yetu, halijawa renamed bado. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua ukalipa jina lolote, sio lazima iwe sheet namba 1. Unaweza ukapatia jina mwenyewe ukachagua, kama ni watoto unawafanyia kazi unaweza ukalibadilisha, uka double click, ndio double click unakwenda unalibadilishia jina na mambo yanakuwa yanaendelea kama kawaida. Kwa maana yake unaweza ukafungua sheet nyingi kwa namna utakavyoweza. Button unayoiona hapa pembeni yenye alama ya duara na plus sign kwa ndani, button hiki kinakwenda kutusaidia kuweza kuipata, kuongeza sheet kwa namna ambavyo tutakuwa tunahitaji. Ukitaka kurename kama nilivyoeleza mwanzo, una double click na kuweza kubadilisha jina kwa namna ambavyo utataka mwenyewe, lakini hiki button ukiklik kitakuwa kinakwenda kukuzalishia sheets kwa namna ya uhitaji wako unavyoweza kutaka kufanya. Kitu kingine ambacho pia tunapaswa kujifunza ni hizi vitu ambavyo vinapatikana hapa chini. Hizi zinaitwa scroll bars. Hii ya kulia inaitwa ni vertical scroll bar. Kwa sababu gani inaitwa vertical? Kwa sababu iko wima, inatoka juu kwenda chini na chini kwenda juu, inakuruhusu kuweza kunavigate kutoka juu kwenda chini ama chini kwenda juu. Na hii hapa inaitwa ni horizontal scroll bar ama scroll bar ya ulalo, ambayo inatusaidia sisi kuweza kumove kwenye document yetu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Program hii ya Microsoft Excel inatofautiana na program zingine ambazo zinatolewa na Microsoft Corporation, kama vile PowerPoint, ama tunapozungumzia Microsoft Word, kama vile tunapozungumzia Microsoft Publisher na kadhalika. Ni kwamba tofauti ya hizo program zingine na program hii inaruhusu formula pamoja na function kuweza kuingia katika cells hizi na kuweza kutumika. Kwa hiyo this is the only difference kubwa, let's say, ambayo inatofautiana kati ya other programs ambazo zinatolewa na Microsoft Office. Kiujumla ni kwamba features zake zinaingiliana na features hizi zingine. Kwa hiyo ni kwamba hiki ni kitu cha msingi tunataka tukifahamu kuhusiana na Microsoft Spreadsheet. Ama Spreadsheet kiujumla ni program ambayo tunaweza tukaitumia katika kufanya shughuli zetu mbalimbali na kuweza kufanikisha kile ambacho tunakuwa tunakifanya. Asante kwa kuweza kuwa nami katika kuweza kuifahamu kwa japo kwa ufupi Microsoft Excel, Microsoft Spreadsheet program katika kuweza kufanikisha kazi zetu mbalimbali. Na natakia siku na kazi njema.